nikipasa out. Hiyo siku nikipasa out. Hiyo siku nikipasa out. Get selfie for my Facebook update. Hiyo siku nikipasa out. Execute on the beat. Hiyo siku nikipuni. Hiyo siku nikipuni. Hiyo siku nikipasa out. Nitapost maze, nisho gochoni asante. Hiyo siku nikipasa out. Tagotia coin show maze, congratulations brother. Hiyo siku nikipasa out. Nipige selfie profile pic ya Facebook ni update. Hiyo siku nikipasa out. Itakuwa ni kajini yangu imeanza come true bana. Hiyo siku nikipasa out. Nitapost maze, nisho gochoni asante. Hiyo siku nikipasa out. Tagotia coin show maze, congratulations brother. Hiyo siku nikipasa out. Nipige selfie profile pic ya Facebook ni update. Itakuwa ni kazi yangu imeanza come true bana. Hiyo siku nikipasa out. Maze usinikumbushe. Maze usinikumbushe. Saa 9 au 5 PM lazima zidoni ende. Maze usinikumbushe. Jua kali vumi lakini piti lazima nifike brother. Maze usinikumbushe. Drill normal lakini call out lazima isikike buda. Maze usinikumbushe. Usingizi kibao lakini class lazima nipe due attention. Maze usinikumbushe. Fatigue ya kubwa lakini lazima nichangamke bana. Maze usinikumbushe. Kiu refu kantini lakini ngumu lazima nijibambe. Maze usinikumbushe. Maze usinikumbushe. Skip on the beat. Hiyo siku nikipasa out. Nitapost maze, nisho gochoni asante. Hiyo siku nikipasa out. Tagotia coin show maze, congratulations brother. Hiyo siku nikipasa out. Nipige selfie profile pic ya Facebook ni update. Hiyo siku nikipasa out. Itakuwa ni kajini yangu imeanza come true bana. Hiyo siku nikipasa out. Nitapost maze, nisho gochoni asante. Hiyo siku nikipasa out. Tagotia coin show maze, congratulations brother. Hiyo siku nikipasa out. Nipige selfie profile pic ya Facebook ni update. Hiyo siku nikipasa out. Itakuwa ni kazi yangu imeanza come true bana. Si tumetoka mbali, mbele tunafuadu si give up katikati bana. Trust God my brother, all things are possible. Bora tu uwe ni soja wa imani. Big up CCBCC instructor na mamenta kwa wote mmechangia kuchange life yangu bana. Hiyo siku nikipasa out. Itakuwa ni kadri yangu imeanza come true brother. Hiyo siku nikipasa out. Nitapost maze, nisho gochoni asante. Hiyo siku nikipasa out. Tagotia coin show maze, congratulations brother. Hiyo siku nikipasa out. Nipige selfie profile pic ya Facebook ni update. Hiyo siku nikipasa out. Itakuwa ni kadri yangu imeanza come true bana. Hiyo siku nikipasa out. Nitapost maze, nisho gochoni asante. Hiyo siku nikipasa out. Tagotia coin show maze, congratulations brother. Hiyo siku nikipasa out. Nipige selfie profile pic ya Facebook ni update. Hiyo siku nikipasa out. Itakuwa ni kadri yangu imeanza come true bana. Hiyo siku nikipasa out. Hiyo siku nikipasa out. Hiyo siku nikipasa out. Nitapost maze, nisho gochoni asante. Hiyo siku nikipasa out. Tagotia coin show maze, congratulations brother. Hiyo siku nikipasa out. Nipige selfie profile pic ya Facebook ni update. Hiyo siku nikipasa out. Itakuwa ni kadri yangu imeanza come true bana.